haija mbaya sana. Na hapa pamoja na mimi tuko na vice chairman Mtayago, tuko na referee ambaye ni pressure, tuko na mjama na makamati pamoja na driver na conductor ambaye tuko hapa pamoja na magari yetu. Hapa tuko hapa kwa sababu sisi tumekuwa license na national transport and safety authority. Eldoret, kasi ya business ya matatu kuanzia Eldoret, Osman, Chefiria, Kusis, mpaka Moi Dubai. Na vile vile kwa hii route tuko na watu wa sako ya M84 sako. Na hao watu wa M84 sako wamejaribu kutusuia wakisema ya kwamba hapa ni kwao, hawaruhusu sako yoyote ingine ambaye aitoke hapa kuobareka hapa Moi Dubai. Actually, kusema ukweli wa mambo, ukweli ni kwamba Eldomok wako na ruti yao ya kufanya. Ni ile tu hali yao ya kusikia na ya kuwa na wivu ya kutamani kila kitu ndio wameextend mpaka Moi. Na juzi wa hao Isaac wametembea kila ofisi. Na in every office they have been advised to shun away from coming to Memio Itifosa. We have gone to all the offices in the county, right away from the DC to up to the county commissioner, and then last week tulienda mpaka NTSA. Na wali advisiwa, walipewa advice ya kwamba hata kama mumepewa license ya kwenda ML24 mulikosea kwa kudanganya ofisi ya kwamba kuna stage na ilhali ya kuna stage. Na hiyo ndio sababu yetu ya kwamba hatuwakatai, lakini tumewaambia watafuti kwanza county watutafutie stage mahali sisi wote tutakuja pangia. Ilhali hivyo waliambiwa na NTSA. La mwisho waliambiwa hata kama mmepewa license hamuna ruhusa ya kukimbia tu kwa stage ya mtu na kuanza kupanga. Ni lazima muelewane. Mkae chini na muelewane vile mtapanga. Na mnashangaa ni kwa nini leo wamekuja hata bila sisi kukaa chini na tuelewane? Hata kama ni kudharau namna gani? Hamwezi mkakuja tukapanga tukashindana. Lazima tukae chini, tuelewane, tutapanga na kama kuna mpango.